السلام عليكم. كينيا ولا يوغندا هو جروب؟ كينيا. وامبو أبارياكو. أنا بابا. وات بروبلم؟ أنا كويس. عائشة كويس. أنا كلام دل أنا في شغالة موجود. عائشة هو يجي من شغل. أنا كلام دلالة. دلالة هو يجيب. أوكي. أنا فويس موجود واتساب. أنا كلام دلالة. كلام شغالة عائشة ولا ثاني شغالة. بابا مدام ما فيه واحد. بابا مدام ما فيه. بيت بيج دور أرضي. راتب 1800. بابا مدام ما فيه. هو يجي هذا هنا باب. يجي عند الباب. هو شوف تشيك بيت. وقال نو بروبلم أنا يبغى شغل. دلالة يروح. دلالة نو بروبلم. هو شيل عمولة. حلو. بعدين دلالة يروح. هو 1 hour بكرة يكرم. سلام عليكم. بابا أنا ما يبغى شغل. وات بروبلم انا ما يبغى شغل انا يروح. طيب حرام كذا. انت ما يبغى شغل اوكي انت مزاج. طيب فلوس حقي ناس وين؟ انا جبتي 250 ريال. كلام ما في. انا انت كلم يا بابا دلاله. كيف انا اكلم دلاله؟ انا ما في معلوم دلاله. دلاله يا جروب شغالات كله سوي اتحاد حكومه موجود هنا سعودي عربيا. جود انا جود. انت تسوي صوره فيس انا رجال نو بروبلم. سوي صوره نو بروبلم. سوي صوره انا جود. انت كلام انا ما في كويس. بعدين هو ايش كلام بابا؟ انت يبقى انا دقدق. عائشه كويس ما في شرموطه عائشه. بس هو يجي يسوي سوا بابا. هو يجي بي سناب شات بابا. شوف نيوامه متقوا نواambia ukweli manake sifurahiangi mkenya mwenzangu akienda haingie kwa shida. Okay, huyu mwarabu mumesikia kwa hiyo video akicomplain anasema hivi yeye hana bibi ana watoto anaishi kwa hiyo nyumba kubwa hivyo peke yake na ni mwanaume. So akaongea na dalala, dalala amletea msichana. Kwa akili ya huyo msichana very innocent kemboi alidanganywa anaenda kazi ya nyumba. Hakuambiwa nyumba venye iko na hakuambiwa ile kazi anaenda kufanya. Sawa? Huyo msichana kwenda ile kazi alifika pale dalala akiwa kwa gari akamwambia akaambiwa na dalala watu wako kazi, mwenye ako kwa nyumba funao ni baba yao, enda uangoje. In case of anything, call me. Wapi? Dalala akaenda. Huyu dem kufika, anaitwa Aisha kufika kwa hiyo nyumba, amefanyafanya kazi, hakuna mtu anakuja. Guess what? Dalala alimuuza akuwa anafanyiwa mapenzi. Huyu mwanaume anaishi peke yake. Dalala alimuuza kama ka Samantha, kale ka sexy toy. Nasikia? Sasa dem, asubu yake akakataa kazi. Hata akikataa kazi, nani anajua chenye dem amefanyishwa usiku mzima. Dem aligeuzwa, akageuzwa, akageuzwa usiku. Akapigishwa masomo sote na huyo marabu. Akafanywa mastyle deadly na huyo marabu. Hadi asubuhi. Na hiyo ndo kazi dalala alimuuza. Dalala marabu alienda kwa dalala kupachesi kitu ya ku... Yani alitaka tu cha nitumile ile jina ya best yangu. Alienda kupachesi kitu ya kudinya. Alienda kutafuta... mashini ya kudinyanga daily. Dalala akampatia Mkenya. Innocent. Innocent kemboi. Uko hapo unatorokeshwa na mtu unajifanya oh mwarabu anatesa kwa contract tu pesa ni tudogo unafika pale nje. Unaenda kupelekwa ukidanganywa ni kazi ya nyumba 1800. Very good money. Mzuri sana pesa mzuri. Ni ngapi za Kenya? 70, 60. Ama ni 8. Unaenda pale ukitani unaenda kufanya kazi ya nyumba kumbe dalala amekuuza ukadinyangwe. Because nyumba iko na mwanaume peke yake dalala akikupeleka. What was the purpose? Alikuwa nakupeleka kufanya nini? Kudinywa. Huyu dem alidinywa usiku mzima. Hata ezi amuka. Hii video jamaa alitumia dalala kujitetea. Alituma kwa group kujitetea. But ukweli ni huyu dem Aisha Mkenya wetu very innocent Kenya ni from post. Aezi simama. Ameketi pale yule kazi amefanyiwa usiku. Na ujue hawa watu nasikianga wanatumianga mtu si mtu. Hiyo ni kazi gani madalala wa Kenya mnafanyia watu? Unauza mtoto wa watu aende akue tu ka Samantha kwa life ya mtu. For 1 month unadinywa daily sure leta kama ni kudinywa. Aka kashimo akachoki. Kwani huko watu amunanga sense ama ni nini na wasumbuanga? Don't you have sense? Don't you feel guilty? You know mimi nikikosea mtu. By the way mimi nikikosea ama mimi nikinotice mtu amekasirika juu yangu. I do apologize because mimi feel guilty sana. If wewe ni mtu
karibu, yani uko so uko close with me, you know me venye kwa. Mimi ukua mtu apologetic sana. Na apologizingi sana every time I notice nimekosea mtu ama nimekasirisha mtu. How do you feel ukijua nimeuza msichana pale nikalipwa pesa fulani, uwe msichana anadinywa daily, anafanywa matabia zote, na maybe hata ni mtu, acha tuongee fact tu si ni watu wazima, maybe hata ni mtu simu yake ilikuwa bado virgin, simu tu yake haikuwa imewahi nguzwa, anaenda pale anapatana na kimwarabu kinamfanyia matabia zote bila hata kutumia simu. Kwani unanunua Samantha na utumie simu? Si unanunua Samantha ni msafi. Eh? Imagine. Now these are the kind of men wanakupea mimba. Na baadaye wanaanza kuclaim mtoto. Unazaa mtoto, unazalia Mwarabu alafu mtoto unamwacha hapa. Unazalia Mwarabu na yeye dalala alikuuza ni kama unaenda kazi ya nyumba kumbe ulikuwa unaenda kufanywa vitu zingine. Anakuweka mimba. Na anakunyang'anya mtoto ama anakushikisha. Ama ana make your life a living hell ukiwa hii Warabuni. Because of Wakenya wetu. These are some of the things Wakenya wenzetu wanatupitisha. If tu kwa contract mali unaweza vumilia. My sister, let me tell you, in this life, akunanga vitu za uraisi. Akunanga vitu kuja raisi raisi. Good things take time. Vizina kujanga in a difficult way, you have to work so hard for them. Vumilia kwa hiyo contract. Kumiria kwa hiyo contract na kasusukako kakue, akaguzi, akasumbuliwi, yani akakui abused. Akaabusiwi na mtu yeyote. Sasa huyo tu ako pale. Dalala asha mpiana na akaenda. Na anamwambia, in case of anything, call me. In case of anything, wapi. Because anajua ile place msichana haezi toka. Alafu marabu, me good where? Good where na msichana hata amedinywa haezi amuka mahali yako. Na ni usiku tu moja. Na amemuza maybe mwezi moja ama miezi mbili. Usiku moja haezi amuka mahali yako. Ameketi tu kwa kakona hivi anakaa kitu kangonjwa. Juu ya venye alidinywa usiku na huyo mwanaume. Na haezi enda kushtaki. Utashtaki wapi na wewe ni kemboy? Utashtaki wapi? Nani atakusikiza? Nani? Ani atakusaidia? It's so sad. Kitu, madalala wanafanyanga watu. Mukiona tu wa Kenya, wale wa Kenya wamezalia tu wa Arabuni. 90% ni zile mambo wamefanyiwa na madalala. Wanauzangwa hivyo. Ukiona mtu amebeba katoto kwa Mwarabu, usiwe mlaumu ati ule ndio kafungua miguu siki. Some of them wanauzangwa kama mamizigo. Unauzwa pa. Akifika huko anaona ni kama hii kitu ni tamu. Waje nifanye bora nilipwe. Ukiendelea kupanua miguu hapo bora nilipwe katoto kashaingia. Madalala sometimes nyinyi ukosea sana. Aijarishi umekaa Warabuni miaka 100, aijarishi umekaa miaka 90, miaka whatever but mnakosea. Kukaa miaka nyingi huko Warabuni haimaanishi uko na citizenship. Ama haimaanishi utarudi kwenu. Haimaanishi. Na haimaanishi kalma haitakupata. Na haimaanishi Mungu hata deal na wewe. Manake Biblia inasemanga ile kikombe unapimia mwenzako nacho, Mungu atakupimia nayo, ijaziliwe hadi mwagike. Wewe tombesha wasichana kabisa. Uza wasichana kabisa kama ma sex slaves. Ulipwe. When it's your turn. Utalia muziki ingine tabu sana. Na hakuna mtu ataisikia. Utaomba usaidizi hivi. Na hakuna mtu atakusikia. Because ni time yako yenye Mungu amepanga itakuwa imefika. Tujifunze kufanyanga wenzetu ile kitu hata wewe ukifanyiwa you will be comfortable. Jifunze kufanyia mwenzako something yenye nikikuja nikufanyie saa hii you will be okay. Because that you will be okay. Do usiende kufanyia mtu kitu yenye ati wewe unaogopa kufanyiwa. Umeekea mtu sumu lakini wewe unaogopa kuwekewa sumu. If umeamua kuwekea mtu sumu, be courageous in a way that hata unaweza kula sumu, uongopi. Nimehurumia huyo msichana guys sana. Nitawaletea part 2 ya video yake. Nitawaletea part 2. Unajua naongeanga ni kama mnadhani ni kama mimi na nakulanga chapa. Mimi hukuwa sober ever. Sijaonja hizo miadarati.
Mi mambo na pombe, mambo na masigara, mambo na whatever, sijawahi, ijayo ipita hii mdomo yangu. Hii mdomo yangu iko very oily. Kitu shia ipita hapa tu ni maji, na majuisi, madelimond, na machokolichi. So nikiongea kitu, although nyinyi makeboi munaonanga tu ni kama kila kitu munaatakiwa. You take everything, even nikicreate awareness about Kemboi life, you guys munaichukulanga ni kama I'm attacking you. Eh? Ndo hiyo example. Aisha, amedinywa usiku mzima hapo, haezi amuka mahali ameketi. Hata sisi wenye tunafanya excess job, hatujoi jikunje. Ati she work, she don't want work, she work, house too big. Sasa huu mjinga mkumbafu anajaribu kuropokwa, sisi watu tuone ati huu msichana amejikunja hapo chini ati juu ya kazi mingi. Kazi gani? Ya kitanda. Sisi si wajinga. Ndawa kujana part 2. Wacha tu masaa zingine kesho ama leo, mtawakia the part 2 of the story, of the video yake, akielezea venye kumeenda. Ama mumuone venye yako. Ujue kuje kuna mabist. Kuna mabist wenye hata mnazimanga nilala na mwanaume. Kuna mabist wenye hata haulali ukiwa na wao. Unashindwa ulilala, ama ulisimama the whole night, ama ulifanya soma the uelewe hata kulienda aje. Watch out. Watch out. Makemboi, watch out. We love you so much. You are our sisters. Tunawapenda sana. You are my very Kenyans. Nawapenda. Nawapenda. Take care. Eh? Mimi sitaki mtu atumike huku vibaya, utumike vibaya. Ukirudi Kenya, bwanako akikunguza hivi anadhani ameingia Indian Ocean. Wakati mwingine nakwanga vizuri, unajieka pamoja hivi, unajieka vizuri. Ukirudi Kenya, bwanako akikunguza anasema yes, nimeguza kitu. Yes, hii ni kitu nime. Yaani jana, yaani kitu hizi saulika haraka. Hata akiwa mahali hivi akiona giza imeanza kuingia, hebu nirudi kwa nyumba niko na kitu mzuri. Lakini sasa ukikubali hapo ndalala Mkenya mwenzako akuzie Mwarabu aende akutoboe masimu tu akufanyizo tabia zote, utaenda Kenya bwanako ataenjoy nini? Indian Ocean. Yeye tu anaingia akiwa mlevi. Yaani akishaingia hivyo anaamuka kesho. Afanyi kitu, tumbuli anaingia anakaa hapo anafa anaamuka kesho. Tumieni akili. Usikubali dalala wa wabebe akili. It's just a warning.